kusikiza maoni zaidi. Hapa studio ni bado nikeli na wageni wangu na wako busy kweli. Wanajishughulisha, utafikiri wao ndio wametoka skuli, wameingia mapumzikoni, wanatengeza vifaa hapa mimi hata sivielewi, lakini nafikiri ni katika ile hali ya kutia wanafunzi motisha kuweza kuwajibika wanapokuwa nyumbani. Mwalimu, kuna hili swala la wanafunzi kuchocheana wanapokuwa katika likizo. Swala la peer pressure ni swala ambalo ni donda sugu miongoni mwa wazazi na kadhalika. Vipi mwalimu mzazi aweze kujua tabia mbovu mtoto wake anaitoa wapi? Manake utakuta kuna watoto ambao lazima watajumuika pamoja na majirani zao, watoto kutoka kwa familia nyingine, iwe ni ndugu zao wameleta watoto katika likizo kama hii. Vipi mzazi anaweza kukabiliana na masuala haya pia pressure, hasa ikizingatiwa kwamba pengine wewe kama mwalimu na ndugu yako ni bwana ngure, anaishi na watoto wake kuwafundisha tabia tofauti, wewe unawafundisha tofauti, lakini wanapokuja katika nyumba yako kukutembelea, vipi unaweza kukabiliana na tabia ambazo pengine wewe zinakukera na zinaathiri pia wanafunzi wako, ikikumbuka kwamba mna uhusiano wa kijamii? Nitaanza kwa kauli ambayo kuna mzazi mmoja ambaye alitaja pale kwamba wazazi wa siku hizi tuwe marafiki kwa watoto wetu. Manake wakati ambapo utakuwa rafiki kwa mtoto wako, utapata kwamba mtoto huyu atakuwa free na wewe kila wakati. Atakwambia mama hiki na hiki ndicho kinaendelea, baba yule alikuwa ananiambia nifanye hivi, huyu alikuwa ananiambia nifanye hivi. Kwa hivyo tuwe marafiki kwa wale watoto wetu. Na wakati ambapo tutakuwa tukiongea matukio marafiki nao, tuwape baadhi ya mawaidha. Haswa katika dunia ya hivi sasa. Wacha mfunze msichana wako ama mfunze mvulana wako awe na msimamo thabiti wakati ambapo anatoa maneno yake. Usikubali kwamba mwanafunzi wako ama mtoto wako atakuwa na weak personality, because sometimes tunasema peer pressure sometimes inaweza kuja ashindwe kujizuia, manake pengine ako na weak personality. Weak personality ni ile kusema kwamba hawezi kusema la wakati ambapo wenzake wamemwambia atende jambo fulani. Kwa hivyo mfunze mtoto wako kuwa strong wakati ambapo ana make decision yoyote. Na kuna changamoto ambapo kuna wazazi ambapo saa nyingine mara nyingi wamewaachia nyinyi majukumu ya kumfunza mwanafunzi masomo, kumpa busara na hekima, na vile vile kumfundisha tabia kana kwamba yeye si mzazi wake. Sasa katika likizo kama hii, mzazi anajikuta ni kana kwamba anaishi na mgeni nyumbani kwake. Iwe namna gani? Na pia zungumzia pia kwa wazazi ambao ni mzazi mmoja aliyeko, kwa bahati mbaya mzazi wa pili hayuko, aidha kwa kuaga dunia au wazazi walitengana. Mtoto kama huyu na inahitaji pengine malezi kutoka pande mbili za wazazi, ikiwa wote wako hai lakini hawakai pamoja, kwa mtoto kama huyu ushauri kwa mzazi ni upi katika kupata mafunzo kutoka pande zote mbili? Ukijipata kwamba wewe ni mzazi mmoja katika familia yako, haswa utapata kwamba wengi mara nyingi huwa ni wanawake, kuna wale ndugu zako wa kiume, yule ambaye mtoto wako anamuita mjomba, kuwa karibu nao. Wacha mtoto wako amjue kwamba mtoto huyu ndio mzee huyu ama mwanaume huyu ndio mjomba wangu, na kwamba naweza kuongea na haswa kama uko na watoto wa vika, kama uko na mtoto mvulana. Mtoto mvulana hata nijaribu aje mimi kama Wanjiro, sitaweza kumlea kwa jinsi anavyofaa kuwa kama mwanamume. Kwa hivyo shurutisha hata watu wengine katika familia, hata marafiki. Lakini pale katika sehemu ya marafiki, chunga si wote ambao ni marafiki. Kuna wale ambao ni kondoo, ni chui alafu amevaa ngozi ya kondoo juu pia. Chunga pia, hata pia ndugu, hata kaka, hata mjomba, hata babu, hata baba. Chunga pia ni nani ambaye unamshutisha katika ile hali ya kumlea mtoto wako. Naam. Bwana Ngure, tueleze katika mazoezi yenu kwa kifupi kuhusiana na jinsi mnavyohusisha watoto. Maana najua mnapokea watoto mara nyingi. Kwanza tueleze njia ipi watoto wanaweza kuja kwenu au hata katika mashirika mengine, jinsi ya kufanya usajili na ni kwa muda gani, na pia zungumzia tofauti ya jinsi mnavyoandaa katika mazoezi watoto wa umri tofauti katika shughuli zenu wakati huu wa likizo. Asante sana. Sisi kwanza tuna programs tofauti kulingana na umri wa mtoto. Pata watoto wadogo pale umri wa miaka 5 hadi miaka 12 ni wakati mzuri sana wa kuwasaidia with on brain development, ili ubongo kuwa sawa kwa mambo mingi, hata si haswa kwa shule peke yake but pia nje pale, kama ni confidence, ujasiri wa mtoto, talent mastery na vitu zingine. Then kuna wale ambao wanatarajia kufanya mtihani
mtihani mkuu ama mtihani wa kitaifa, na pale wanafaa kuwe na a lot of academic demand. Pia kuna program yao ambapo unapata iko na different module. Ya kwanza inakuwa siku sita, alafu wakishamaliza hiyo kuna module ingine ambapo inaitwa performance accelerator program. Watu wanaangalia pale kwa tuvuti yetu ya peak performance. Then kuna wale ambao wale ni wakubwa kidogo na wanataka kukua, unaona mtoto wako na maadili inapotea kidogo, askizi ameanza kuwa mtukutu na vitu kama hiyo. Kuna pia healthy mindset ama coaching ambapo tunasaidia wazazi kurekebisha ule mtoto, na hiyo pia inaenda kulingana na tukifanya ile assessment tutakwambia mtoto wako utakuwa naye kwa muda mgani ili aweze kurekebika kwa sehemu, kwa mambo ambayo mzazi imetokelezea during assessment. Naam. Yeah. Bila shaka tutakuwa tunaendelea na mada yetu ya leo pamoja na mwalimu na bwana James Ngure. Tunakwenda mapumzikoni ili tukuarifu baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia mwendo wa saa 7 mchana, lakini usiondoke hapo ulipo. Pia vile vile tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe zenu kusikiza maoni yenu. We'll be right back.